Bismillah ampe. Wewe umesema ukijana DJ. Mimi niko na vijana wangu wa Kisauni hapa. Wasiendelee na pale. Nasema DJ wa tarika. Unaumita DJ kama amekunyamazisha mpaka umeinuka. Utakuendelea. Swali nyeti, wakimbia. Usitie mawazo kuja kushindana na vijana wa tarika wasomi. Na hiyo ni third 11. Bachu chini Ustaz Said Ala Ustaz Said Ala Tariqa Ala Tariqa Ala Al-Sayyid Barzanji Ala.